Bigo Basketball ni siku nyingine tena ndani ya basketball ya Tanzania. Leo tutazungumzia basketball iliyochezwa wiki mbili zilizopita, ukizingatia wiki hii hamna basketball yote iliyochezwa katika kiwanja chochote. Hii yote ni impact ya likizo ya siku 30 kutokana na coronavirus. Na siku ya leo tutazungumzia game ya JKT versus ABC. Tukiangalia jinsi gani ambavyo JKT ameweza kushinda japokuwa masuperstar wake Baraka Sadiki, Musa Chacha, Jackson Brown hawajacheza katika game ambayo tumewazoea wao kucheza katika tuseme kupata points nyingi, kuchukua rebounds nyingi, kutoa assist nyingi, kufanya steals za kutosha. Wakati timu ya ABC masuperstar wake wakiweza kuperform vizuri. Tumeona Mwaifungu akipata 3.7, akifunga 2.2, akafunga na free throw kama moja, kwa akatoka na points kama 25 katika ile game. Wakati huo huo Moses Mr. Watwat akiwa ameweza kucheza game nzuri sana, akitoka na dunks za kutosha, blocks za kutosha, steals, kaweza kutoa assist za kutosha, as a post player kafanya picks za kutosha ili kumsaidia guard wake kuweza kuperform vizuri, lakini mwisho wa siku ameweza kupoteza mechi. Vivyo hivyo kwa Enrico, ameweza kuperform vizuri mno katika hii game, lakini bado timu yake iliweza kushindwa. Tatizo lilikuwa ni moja tu, timu ya ABC mwaka huu benchi lake sio nzuri ukilinganisha na benchi la JKT, na hicho ndio kitu ambacho kitaifanya timu ya JKT iweze kuperform vizuri sana season hii, kwa sababu ina benchi ambayo limekamilika, lina benchi ambayo lina wachezaji waliokuwa strong ambao wanaweza kadeliver kitu ambacho wao wanakitaka kama mshabiki au kama coach. Kilichotokea weekend hii ni Ali Mohamed, Ali Mo, kijana kutoka Arusha, aliweza kuperform vizuri sana from the bench, katoka na point zaidi ya 15, 3.4 na zaidi, kafunga 2 points za kutosha. Ukiangalia hapo katika hiyo highlight jinsi anavyoperform, kacheza game ya hali ya juu mno, na hichi ndio kitu ambacho tunaweza kusema hii ndio impact ambayo inatofautisha championship team na timu ambayo yenyewe ipo katika ligi kwa ajili ya kuperform vizuri. JKT ni championship team na tumeshuhudia katika hii game, ukiangalia vizuri jinsi ambavyo bench inaweza kucontribute, kuparticipate vizuri, kuifanya timu ikaweza kuperform vizuri na kuipa timu ushindi. Stay safe, hakikisha unanawa mikono yako vizuri na sabuni kila muda au kila wakati. Hii ni kwa ajili ya kuiweka afya yako ikawa vizuri, lakini usisahau kutumia vitu vya moto kwa ajili ya kuwa katika hali nzuri ya coronavirus. Asante sana, see you kesho.